I love this job so much. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wakenya tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Habari yenu? Nzuri sana. Ni mara yangu ya kwanza kwenda choo ya nje bila kutumia tishu. Niliambiwa ukienda bila tishu unatumia majani. Majani. Na uchunge ni majani aina gani unaweza tumia dha uchomwe huko nyuma. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Karibu sana. Mungu awabariki. Huyu ni kiongozi ya vijana Nandi County. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Mungu awabariki. Huyu ni kiongozi wa vijana ya Sport Pesa Nandi County. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Mungu awabariki. Huyu ni kiongozi ya Maslay Queens Nandi County. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Karibu. Mungu awabariki. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wakenya tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani. Babe, mbona ulikunywa maziwa ya... Bana, usisome hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hamjambao wa Kenya, nimefurahi sana kuona pongi leo. Mara yangu ya pili kushika jegi. Ningependa kushukuru sana vijana wote wanaoshikilia sheria mkononononi msimu huu ambao kina dada wananyesha. Wakenya, tufanyane pamoja vijana tupige ikusu kwa amani. Mpigeni makofi tafadhali. Thank you very much. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Mara ya kwanza nilikuwa kiasi. Lakini leo nimelewa kabisa. Asante sana kukua marafiki zetu. Mi sina marafiki wengi kwa sababu naongea kama kifaru. Wakenya tufanya kazi pamoja. Naomba vijana tupiga kura kwa amani. Baba yangu hajaandika hizi manenos, lakini nitaendelea. Konokono ilinifundisha kuongea konokono. Nikaanza nikiwa mtoto. Bado sijajua kuongea sana. Kila mahali ambaye naenda, baba yangu anaandika maneno alafu na mina zisoma. Hapana, mimi sio nyangumi. Mimi sio mbuta. Mimi sio mbuzi. Nasomanga tu kama mjinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nimefurahi sana kuonja nyama. Ni mara yangu ya sita kuonja nyama kwa sufuria. Nikiendelea hivi, nitabaki na waru. Ningeomba majirani wanisaidie, nikibaki na waru, waniongezee nyama. Asanteni sana, wacha nionje tena.